pendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chakopendwa cha taa ya miguu yangu ni kualike tena katika mwendelezo wa masomo haya na siku ya leo lipo somo tena lingine nzuri lenye kichwa kinachosema nguvu ya maandiko matakatifu nguvu ya maandiko matakatifu tuumbe macho tuombe baba katika jina la yesu mungu uliye hai tunakualika tena katika masaa haya tunapokwenda kutafakari neno lako nguvu yako ikatawale ndani yetu katawale juu ya msikilizaji na mtazamaji anayetutazama katika masaa haya ili baada ya somo hili akakiri uwepo wako katika maisha yake neema yako yatosha kaa nasi sasa na hata milele kwa jina la yesubblia ni neno la kigriki lenye maana ya vitabu bibilia ina jumla ya vitabu 66 tnasita huku agano la kale likiwa na vitabu 39 na agano jipya ikiwa na vitabu 27 na jumla inakuja kutengeneza vitabu 66 na hiyo ndiyo bibilia ama maandiko matakatifu bibilia imeandikwa na manabii pamoja na mitume wakiwa wanaongozwa na roho mtakatifu utapenda kushangaa hawakuwa sehemu moja lakini maneno yao yalifanana maneno yao yaliendana wakiwa wanaongozwa roho mtakatifu wakiandika katika nyakati tofauti tofauti katika vipindi tofauti tofauti lakini maneno yao yalifanana utadhani walikuwa pamoja na walikubaliana ya kwamba waandike nini na siku ya leo tutaangalia baadhi ya manabii na mitume walioandika wakivuviwa na roho mtakatifu na maneno yao yalifanana wala hayakutofautiana utashangaa sana kwa hiyo ni kualike uendelee kutulia hapo hapo ulipo ili uendelee kujifunza pamoja nami tuanze na daudi katika zaburi ile ya mia kumi na tisa mstari wa mia na tano daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu neno la mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu wakati fulani unaweza ukapitia wakati mgumu wakati fulani unaweza ukapitia kwenye giza neno ni taa wakati fulani unaweza ukapotea ukapotea katika mazingira ya kutatanisha ukapotea kwa sababu ya matendo na mwenendo wako ukilisoma neno linakuonyesha njia ndiyo maana daudi katika zaburi anasema neno la mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia ndiyo maana katika kitabu hiki cha taa y miguu yangu ninaendelea kukusisitiza na kukutia moya kwamba kuna nguvu inayopatikana katika maandiko matakatifu na ukisoma maandiko matakatifu utashangaa sana neno linakupatia mwanga neno linakupatia linakupatia njia hata kama uko gizani umekuwa gizani kwa sababu ya ulevi wa pombe umekuwa gizani kwa sababu ya ushirikina umekuwa gizani kwa sababu ya kuasi sheria umekuwa gizani kwa sababu ya kurudi nyuma neno ni taa na mwanga wa njia alipomaliza daudi akafuatia mwanaye anaitwa suleimani katika kitabu kile cha methali sura ya thelathini na fungu lile la tano bibilia inasema kila andiko la mungu limehakikiwa naye ni ngao ya wamwaminio bibilia takatifu maandiko matakatifu yamehakikiwa yamepimwa hayajakosewa hajawai kukosewa neno takatifu bibilia neno la mungu limepimwa na kuhakikishwa ndiyo maana kuna magazeti yaliyochukua na watu mbalimbai lakini kwa sababu hayana uvuviwatakatifu mara nyingi yanakuwa yakipitwa na wakati mara nyingi yanabaki katika historia lakini hili neno la mungu kila siku ukilisoma linakua jipya katika maisha yako kila asubuhi kilisoma unaona linaleta mwanga katika maisha yako na wakati fulani unaweza ukawa unapitia kipindi kigumu unapitia kipindi cha njaa unapitia kipindi cha misongo ya mawazo unapitia kipindi cha changamoto ya ndoa yako ukifungua bibilia unaweza ukakutana na fungu kana kwamba umeandikiwa wewe hapo ndipo tunapohakikisha ya kwamba hili neno limehakikiwa hili neno halijakosewa hili neno litadumu milele ndiyo maana suleimani anasema neno la mungu limepimwa lakini yeye ni ngao yao wamtumainio anapomaliza suleimani anafuatia yeremia katika kitabu kile cha yeremia sura 32 mstari wa 27 yeremia alikuwa anahubiri habari za mungu na mungu ndiye aliyemtuma kuhubiri habari zake na baadae jeremia akaenda kuhubiri akausema ukweli kama alivyoelekezwa kulionya taifa na alipokuwa hubiri habari ya ukuu wa mungu habari ya maonyo ya mungu ndipo mfalume akakasirika mfalume akamkamata mfalume akamweka ndani wakati jeremia alipowekwa ndani jeremia akawa na maswali juu ya mungu ya kwamba mungu si ulinituma ya kwamba nihubiri neno lako mungu si ndio niagiza ya kwamba nitangaze kuhusiana na uovu wa taifa sasa mbona umeniacha jeremia akawa na maswali kuhusiana na mungu e, hata wewe katika safari yako ya maisha inawezekana kuna kipindi umekuwa na maswali kuhusiana na mungu kwa sababu ya changamoto ya maisha kwa sababu ya magonjwa yasiyokoma umepelekwa hospitalini katika hospitali kubwa lakini imefika mwisho madaktari wamenyoosha mikono wanasema haiwezekani unapitia wakati mgumu mesukusuka katika ndoa mume anatoka nje ya ndoa mume amekuacha mke amekukimbia unajiuliza maswali kwamba mungu kweli upo lakini na habari njema wakati jeremia alipokuwa katika maswali hayo ndipo neno la mungu likamjia katika kitabu kile cha jeremia 32:27 bibilia inasema tazama mimi ni bwana mungu wa wote wenye mwili je kuna neno gumu lolote nisiloliweza jeremia anaambiwa yeye ni mungu mungu wa wote wenye mwili ni kipi cha kumshinda bwana ni lipi la kumshinda mungu mungu hana historia ya kushindwa mungu hajawahi kushindwa tabia yake ni ushindi mungu anaendelea kuwatumia watu wake akiwavuvia nguvu ya roho mtakatifu paulo anazungumza katika warumi 831 akisema tuseme nini juu ya hayo mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu na mwisho anasema mungu akiwa upande wako ushindi ni hakika lakini pia isaya anapotabiri habari zake anasema yeye walimdharau yeye wakamtemea mate yeye wakamsulubisha yeye wakamchoma mikuki lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona lakini pia daudi anapozungumza habari zake anasema yeye ni jemadari wa vita na vita yoyote anayopambana anatoka akiwa mshindi mungu hajawahi kushindwa wala hana historia ya kushindwa ndiyo maana mungu anamtia moyo yeremia akimwambia tazama mimi ni bwana mungu mm, wa wote wenye mwili je kuna neno gumu lolote nisiloliweza inawezekana hata sasa unaponitazama huko hospitalini umelala kitandani umepoteza matumaini unaona haiwezekani tena unapitia kipindi cha giza unatumia mipira unakula kwa mirija unaona matumaini yamepotea habari njema ni hii kuna jambo gumu lolote linalomshinda mungu katika kipindi hiki cha taa ya miguu yangu e, bado neno linaendelea kututia moyo ya kwamba nijapopita gizani mungu yuko pamoja nami nijapopita katika changamoto mbalimbali mbali. mungu yuko pamoja nami daudi anasema nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti mungu yuko pamoja nami mungu hata niacha mungu ataendelea kuniongoza ndio maana yeremia anaendelea kutiwa moyo kuna jambo gumu lolote la kunishinda inawezekana umefukuzwa kazi umekosa matumaini na sasa haujui itakuwaje je kuna jambo gumu lolote la kumshinda mungu inawezekana umekosa mchumba na wenzako wote pale pale nyumbani ukiwa huna matumaini umebaki peke yako wenzako ya wenzako wote wote wamepata watoto wamefanikiwa kuna jambo gumu lolote la kumshinda mungu inawezekana umekosa ajira wenzako wote wameajiriwa umebaki na kule unasema vyuma vimekaza. unasema hakuna ajira je kuna jambo gumu lolote linalomshinda mungu yeye anafanya njia pasipo na njia tukisema njia zimefunga anasema ana njia maelfu ya mkumbua mwanadamu tukisema vima vimekaza anasema anafanya, anafanya njia pasipo na njia hakuna la kumshinda mungu na mungu akiwa upande wako ushindi ni hakika alipomaliza yeremia akafuatia na saba fungu la 17b nikana kwamba wamekubaliana na yohana anamtia moyo yeremia ya kwamba watakase katika ile kweli maana neno lako ndilo kweli kwa kiswahili rahisi alitaka kumwambia ya kwamba simama imara ulichokuwa umekisimamia ni cha kweli na mungu yuko pamoja nawe watakase katika ile kweli maana neno lako ni kweli katika kitabu kipindi hiki cha cha uh, muongozo wa kujifunza a, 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 neno la mungu a, katika kipindi hiki cha kujifunza juu ya ya, ya, ya taa ya miguu yangu bado neno linatupatia nguvu likituambia linatakasa yohana anasema watakasa katika kweli maana neno lako ni kweli kumbe neno limejaa ukweli kumbe neno linaongoza katika ukweli kumbe neno lina, linatakasa kumbe hata ninapokuwa njia zangu zimechafuka hata ninapokuwa nimetembea gizani hata ninapokuwa nimepotea hata ninapokuwa nimeiacha njia ya kweli nikaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta tiba nikaamua kuwa mlevi wa kutukwa nikaamua kuwa mzinzi na mwashirati nikilisoma neno litanielekeza katika kweli maana neno limejaa ukweli na uh, anapomaliza yohana anafuatia timotheo katika kitabu kile cha timotheo wa pili sura ile ya kumi na sita inasema kila andiko lenye pumzi ya mungu kwa mafundisho kuonya watu kuwadimisha na kuongoza katika kweli kumbe andiko la mungu linaonya kumbe andiko la mungu linahekimisha linawajibisha na linaongoza katika kweli ninaweza nikaacha njia ya kweli lakini andiko litaniongoza katika kweli ninaweza nikaishi katika maisha ya giza maisha ya dhambi dhambi fulani ambayo imenifanya nimeishi maisha chini ya kiwango unaona mtu anakuambia hii dhambi mchungaji siipendi lakini basi ninajikuta nimeirudia uh, hii dhambi siipendi lakini najikuta nimeitenda tena anasononeka anahuzunika anasikitika anakosa furaha katika maisha yake kwa sababu ya dhambi hiyo andiko la mungu lenye pumzi ya mungu linaonya linahekimisha linaongoza katika kweli anapomaliza timotheo anafuatia yakobo katika kitabu kile cha yakobo sura ya pili mstari wa kumi anasema na mtu yoyote atakayeshika sheria yote ili akajikua katika neno moja amekosa juu yayote kumbe ili niseme niko kwenye nuru lazima nitembee katika sheria zote kumbe ili nionekane ninatembea kwenye mwanga lazima nizishike amri kumi za mungu pamoja na imani ya yesu kwa sababu ukishika amri zote alafu ukajikwaa katika moja ukasema hii imepitwa na wakati ukasema hii haifai ukasema hii ilikuwa imeandikiwa kwa watu fulani umekosa juu ya yote shika sheria zote nawe utafanikiwa shika amri kumi za mungu nawe utainuliwa shika sheria yote mungu atakufanikisha ukitaka kuinuliwa juu ukitaka kufanikiwa kwenye mambo yako ukitaka kupona magonjwa yako ukitaka mungu akufanikishe lakini pia kama unatamani yesu anapokuja upate nafasi ya kuingia katika ufalme wake shika amri za mungu na mungu akusaidie kuzishika amri zake nawe utaiona mbingu yesu anapokuja kwa mara nyingine tena na daudi kwa kuchukua tahadhari katika hilo katika kitabu kile cha cha zaburi sura ile ya 19 mstari wa 11 daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi anajua kabisa ya kwamba a, a, neno la mungu lisipokaa ndani ya moyo wake lazima atatenda dhambi na ili asitende dhambi lazima neno la mungu likae moyoni mwake na moyo unayozungumzwa na daudi sio moyo huu hapa ni moyo hakili hakili yako unapaswa kuilinda sana daudi anaendelea kusema uh, ya kwamba linda sana moyo wako kuliko nakolinda vitu vyote kwa kuwa hapo ndipo chemichemi ya uzima inapotoka kumbe tunapaswa kulinda hakili zetu sana kuzilinda hakili zetu shetani asiingize giza tunapaswa kulinda hakili zetu sana shetani asiingize uchafu wake maana hapo ndipo chemichemi ya uzima inapotoka diyo maana daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi M moyo wako unapaswa kumkiri yesu kuwa bwana na mwokozi wa maisha yako moyo wako unapaswa kutafakari habari zake usiku na mchana ili uweze kufanikiwa tafakari habari zake endelea kutegemea nguvu zake usitegemee hakili zako mwenyewe usitegemee uwezo wako mwenyewe usitegemee vitu vyako mwenyewe maana iko hivi pesa inaweza ikanunua vitu vyote lakini haiwezi kununua kila kitu kwa sababu pesa inaweza ikanunua jengo lakini haiwezi kununua nyumba pesa inaweza ikanunua saa lakini haiwezi kununua muda pesa inaweza ikanunua vyakula lakini haiwezi kununua uzima pesa haiwezi kununua kila kitu inaweza ikanunua kitanda lakini haiwezi kununua usingizi ndio maana unaweza ukaona watu wamefanikiwa watu wana magari watu wana majumba lakini hawana furaha katika ndoa zao unaona watu wamefanikiwa watu wana maisha mazuri watu wana vyakula lakini hawatumii hivyo vyakula walivyovitafuta ndio maana tukimpata yesu katika maisha yetu tumepata yote katika vyote maana yeye ni yote katika vyote katika kitabu kile cha luka sura ya 21 mstari wa 33 neno linasema mbingu na nchi zitapita lakini neno litaendelea mbingu na nchi zitapita lakini maneno yake hayatapita bure wakati fulani tunaweza tukayapuuza kwa sababu ya kuendekeza starehe kwa sababu ya kuendekeza maisha yetu kwa sababu ya kuwabize na kazi tukakosa nafasi ya kumwabudu huyu mungu tukakosa nafasi ya kumwita katika shida zetu na wakati wote tukimwacha mungu lazima shetani atatusumbua wakati wote tukimwacha huyu yehova lazima shetani atatusumbua ukiona unapita kipindi cha giza kisicho na matumaini chunguza sana angalia sana inawezekana kuna sehemu umeliacha neno na Biblia inasema mbingu na nchi zitapita lakini neno litaendelea ni rahisi sana mbingu na nchi kukutanika kama kama karatasi ni rahisi sana mbingu kuyeyuka lakini neno haliwezi kupita bure neno la mungu haliwezi kutoka mbinguni likaja duniani alafu likarudi bure ndiyo maana nataka nikutie moyo ya kwamba pamoja na kwamba unapitia misukosuko pamoja na kwamba unapitia changamoto pamoja na kwamba umemwacha mungu umetembea gizani kwa muda mrefu shetani amekusumbua waganga umemaliza hela zako umefika sehemu huna tumaini unaona maisha yamefika mwisho hata unatamani kujinyonga kwa sababu ya maisha kuwa magumu ukilisoma hili neno ambalo ni faraja utapata nguvu tena Kipo kisa hapa mmoja ambaye alienda porini kujinyonga na alipokwenda porini kujinyonga wakati anashangaa kabla ya kujinyonga ameshikilia kamba yake kuangalia pembeni akaona rafiki yake naye mwingine ameshikilia kamba anataka kujinyonga sasa mwisho wakaanza kuulizana maswali kabla huyu mama akamwambia hivi rafiki yangu la kwa nini unajinyonga huyu mama akasema ninajinyonga kwa sababu mungu amefunga tumbo langu sijapata watoto hivyo mume ananinyanyasa majirani wananikejeli ndugu wananitukana wana nife tu kwa sababu ya maisha haya maana sioni raha ya kuishi katika dunia hii alivyomaliza kumweleza rafiki yake akamuuliza na wewe niambie kwa nini unajinyonga rafiki yake akamwambia mimi ninajinyonga kwa sababu ya watoto nimezaa watoto zaidi ya kumi lakini watoto wote wato wameharibika wengine ni vibaka wengine ni machangu doa wengine ni wezi wengine wananitukana wengine wamekuwa walevi kwa hivyo baadaye somo likapatikana ya kwamba kumbe ukiwa huna watoto bado ni changamoto na kumbe ukiwa na watoto bado ni changamoto mwisho wakaahirisha kujinyonga wakarudi nyumbani mtazamaji kila mtu ana changamoto anayopitia katika maisha yake inawezekana unapitia changamoto hii lakini mwingine anapitia changamoto hii lakini habari njema ni hii neno la mungu haliwezi kutoka mbinguni likarudi duniani bure haliwezi kurudi duni, kufika duniani likamrudia mungu bure ukilisoma hili neno ambalo limekuwa ni faraja kubwa ambalo linatutia moyo litatuvuta karibu na msalaba wake kitabu kile cha waebrania sura ya nne mstari wa kumi na mbili bibilia takatifu inasema maana neno la mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukataa kuili tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yalimo ndani yake tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo neno la mungu li hai neno la mungu lina nguvu tena lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili neno la mungu lina choma hata kuzigawanya rafsi na viungo na mafuta yalimo ndani tena lijepesi kuyatambua mawazo yaliyoko ndani hata sasa unaponitazama inawezekana unasema mbona kama anazungumza habari zangu mbona kama anajua maisha anayoyapitia nataka nikuambie ni, ni kwa sababu roho mtakatifu ananena nawe katika masaa haya neno la mungu hili lenye nguvu tukiliamini tukilitegemea tukilisoma tukilitafakari litamaliza nguvu za magonjwa ambayo yamekutesa katika maisha yako kansa imekuwa sehemu ya maisha yako sukari unalala usiku lakini huna furaha maisha yamekuwa magumu kupitia neno lenye nguvu magonjwa yatatoweka neno hili lenye nguvu litakusaidia katika maisha yako uchumi umeyumba maisha ni magumu mambo yamebadilika kulia na kushoto huna faraja majirani wamekucheka ndugu wamekuteka wewe mama ambaye ni mujane um, uh, watu wamekutenga na baada ya mume wako kufa wamechukua vitu vyako kutele, wamekutelekeza umebaki masikini huna kitu wewe mama ambaye umekimbiwa na mume umebaki peke yako huna faraja huna matumaini kupitia neno neno litakusaidia kipindi cha giza unachokipitia hata kama shetani amekufunga kwa namna moja hata kama giza limetanda bila matumaini hata kama maisha yamekuwa magumu kiasi gani pamoja na yote hayo kuna mtu katika maandiko matakatifu anaitwa ayubu ayubu alijaribiwa sawasawa sawa na wewe kumbuka ayubu alikuwa tajiri kumbuka ayubu alikuwa na watoto kumbuka ayubu alikuwa na nafasi nzuri ayubu alikuwa na, na, na magari ayubu alikuwa ni mtu anayefahamika lakini pamoja na kwamba amefahamika na utajiri aliokuwa nao bado majaribu yalimwandama na mwisho mali za ayubu zikaisha na mwisho maisha ayubu ya ayubu yakabadilika mwisho watoto wa ayubu wakafa hata ikafika sehemu mke wake akamwambia ya, ya kwamba mtukane tu mungu maana huyu mungu tunaona ametuacha mtukane tu huyu mungu maana ufe maana huyu mungu sasa hatusaidii lakini ayubu anasimama akisema ni unazungumza kama wanawake wapumbavu kwa sababu tupate mazuri yote mabaya tumpe nani katika maisha wakati fulani lazima imani yako ijaribiwe kwa sababu imani yako isipojaribiwa unapaswa kuchunguza sana itakuwa imekufa maana majaribu yanatuvuta karibu na mungu zaidi maana tunapokutana majaribu na changamoto ndipo tunarudi kudai ahadi yake ya kwamba mungu siulisema na tukidai ahadi yake na mungu akitenda tunazidi kuwa karibu naye na ayubu anaendelea kusema imemara hata hivyo mwili wake unaliwa na majipu hata hivyo mwili wake unaisha kabisa hata marafiki waliokuwa karibu naye wakaanza kumtenga nataka nikuambie sasa hivi watu wanakupenda kwa sababu ya mali ulizonazo watu wanakupenda kwa sababu ya utajiri ulionao watu wanakupenda kwa sababu ya uzima ulionao sasa hivi ukifilisika muda huu mambo yako akibadilika utaona hata wale wa karibu wanaanza kukimbia hata marafiki wa karibu wanaanza kukutenga hata mke na watoto wanaweza wakakukimbia nataka nikwambie una neema kwa sababu umefanikiwa na ukiachia hiyo neema utaona mambo yakibadilika na watu wanakukimbia wanakuja kwa ayubu wanamwambia wewe inawezekana umemkosea mungu wewe inawezekana kuna dhambi umetenda ayubu anaendelea kusimama akionyesha msimamo wake kwa mungu na mwisho imani ya ayubu inathibitika lakini bibilia nasema katika majaribu yote katika shida zote katika misukosuko yote katika kipindi cha giza alichokipitia ayubu hakumkosea mungu na mwisho ayubu anasema mungu ametoa na mungu ametoa jina lake litukuzwe lakini pamoja na misukosuko yote anayopitia na katika kipindi cha majaribu anachokipitia na katika kipindi cha giza anachokipitia anasema ya kwamba pamoja na yote ninayoyapitia lakini ninajua tu jambo moja mtetezi wangu yu hai katika masaa haya ni kutie moyo ni kweli inawezekana napitia wakati mgumu ni kweli inawezekana unapitia changamoto ni kweli inawezekana napitia majaribu lakini katika majaribu yako yote simama imara ukimtegemea mungu simama imara ukiamini ahadi zake simama imara ukilishika neno lake simama imara ukidai ahadi zake kwa sababu mtetezi wako yuhai mungu hawezi kukuacha mungu hatakuacha daima mungu atakulinda na kukupigania mungu atakulinda na kukuongoza bwana akubariki na kukulinda bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili bwana akuangazie uso wake na kukupa amani tangu sasa na hata siku zote neema ya bwana wetu yesu kristo na upendo wa mungu baba na ushirika wa roho mtakatifu vidumu kukuandama katika maisha yako unapoendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi mungu aendelee kukutia nguvu upate matumaini mapya kwa kuwa liko tumaini katika ulimwengu usio na matumaini maana mambo yote yatapita mbingu na nchi zitapita lakini neno litaendelea bwana akubariki sana tuhitimishe kwa ombi baba mtakatifu mungu wa mbinguni asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye amekuwa akifuatilia vipindi hivi ninaomba ukambariki popote alipo ninaomba ukamwinue na kumbariki bariki biashara zake bariki mashamba yake bariki kazi yake bariki familia yake na mwisho mwandaye kwa ajili ya ufalme wako neema yako na baraka zako zikaambatane naye akiwa na magonjwa na misukosuko ikakome kwa jina lako asante kwa kusikia maombi yetu neema yako yatosha kwa jina la yesu amina